Asante. Nashukuru Bwana kwa sababu ya siku hii ambayo Mungu amefanya, na pia kwa sababu ya nafasi ambayo nimepata kusimama mbele yenu tuweze kujifunza neno. Asante mchungaji kwa nafasi hii. Asante pia kanisa kwa sababu ya kuja kusikiliza neno la Mungu. Tulikuwa tunajifundisha utoaji. Tukajifunza jinsi ya kutoa, sababu ya kutoa, tukajifunza aina ya matoleo, na Jumapili iliyopita tukaona jinsi matoleo ama utoaji unaweza kusaidia mtu kutoka katika hali moja ya kipato ama kutoka katika uhitaji, kutoka katika umaskini na kuwa tajiri. Kwa hivyo tulijifundisha jinsi ya kuamulisha mambo katika maisha yetu kwa kutoa. Kwa hivyo tunaendelea na somo letu siku ya leo. Kumbuka vile tulisema ya kuwa kuishi katika uhitaji ni makusudi tu, ama kuishi katika ile hali ya kuwa sisi ni maskini, sisi ni watu wa kugojea ni makusudi tu. Ni kumaanisha unaweza amua kulingana na utoaji wako ya kuwa sitakuwa mhitaji tena. Unaweza amua sitafadhiliwa ila nitafadhili watu. Tuliona watoaji wawili, mmoja anatoa kidogo, mwingine anatoa nyingi. Na wakati maandiko yanatimia katika Luka 38, wote wanapata haki yao ila kulingana na jinsi walivyotoa. Tukaona mwingine kwa utoaji wake anajaziwa, anazindiliwa na zinafurika, na huyo mwingine vile vile. Lakini kulingana na kile kipimo ulichopima pale mwanzo, kulingana na kiasi ambacho ulipanda, ndicho unapata. Na tukaona hao watu wawili hakuna vile wanaweza karibiana, kwa sababu huyu ametoa za kwake na huyu ametoa za kwake. Na wakati haki inatendeka ama neno la Mungu linatendeka, unapata hao watu mmoja ametajirika, mwingine amebaki katika hali ile ile. Nitarudi nyuma kidogo. Kuna mstari ambao niliutamka ambao nilikosea, ulikuwa ni Zaburi ya 50. Zaburi ya 50 mstari wa 10. Tuliposema ya kuwa hatumtolei Mungu kwa sababu ni mhitaji, hatutoi tusaidie Mungu. Nilikuwa nimetamka nikasema 50 ya Zaburi ya 40, lakini ni 50. Zaburi ya 50 mstari wa 10 ukiendelea mpaka mstari wa 12, anaelezea ya kuwa Mungu hana ule uhitaji ati useme ninatoa nisaidie Mungu, ninatoa nimsaidie Mungu. Hapana, anasema katika hiyo Zaburi ya kuwa kondoo katika milima maelfu ni za kwangu. Yaani anamaanisha yeye hana uhitaji, na kama angehitaji hangekwambia wewe atienda ukatoe ndio nile. Kwa hivyo tunapotoa tukumbuke hatutoi tumsaidie Mungu kwa vyovyote vile. Leo tunaendelea kujifundisha. Tulianzia pale mwanzo tuliposema ya kuwa utoaji ni kanuni. Ni kanuni katika kupanda na kuvuna. Kwa hivyo hata leo usisahau ya kuwa unachovuna ni kulingana na vile ulipanda. Na kama unatarajia kusaidika, kama unajua kuna hali fulani itakupata, uhitaji kupokea kutoka kwa watu ama kutoka kwa Mungu, angalia wewe jinsi unavyopanda. Kwa hivyo kile unachopata kutoka kwa watu ama kile Mungu anakupatia ni kulingana na vile wewe mwenyewe ulipanda. Leo tunamalizia somo letu kwa kuangalia ulipaji wa zaka. Ulipaji wa zaka. Mengine hata tulikuwa tunasema ni matoleo. Na mahali fulani tukasema ya kuwa unatoa kwa hiari. Unatoa kulingana na vile umesawishika ndani ya moyo wako. Unatoa kulingana na hicho ambacho ulipanda, ukaona hiki kinafaa kwa leo. Unatoa kulingana na kile ulicho nacho. Lakini wakati tunaongelelea mambo ya zaka, tunalipa kwa Mungu, kwa sababu
kutoa zaka ni amri imetoka kwa Mungu. Tusome mstari katika kitabu cha Walawi 27 mstari wa 30. Walawi 27 mstari wa 30. Tuangalie ni jinsi gani tunaweza jikomboa kutokana na laana ama na maisha ambayo yanakaa tunateseka nayo kwa jinsi ya kulipa zaka. Walawi 27 mstari wa 30 anasema hivi: tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Tuendelee. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya 5 juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Bwana asifiwe. Biblia inaongea kuhusu zaka. Kuna mstari ambao utaenda kuangalia kwa sababu hatuwezi tukaangalia kila mstari. Andika Kumbukumbu 14:22. Inaelezea hiyo zaka ni nini hasa. Hiyo zaka katika huo mstari wa Kumbukumbu 14:22 ndio anasema ya kuwa ni sehemu ya 10. Sasa hii sehemu ya 10 Mungu akawaambia wana wa Israeli kupitia sheria ambazo alimpatia Musa ya kuwa hiyo sehemu ya 10 ya kipato chako ni takatifu kwa Mungu, ni mali ya Mungu. Kwa hivyo inafaa imrudie Mungu. Uliomba Mungu akupe hela, uliomba Mungu ukienda kwa biashara upate faida, uliomba Mungu ya kuwa ukienda kufanya kazi yako upate faida, na Mungu ni mwaminifu akakupa ile faida, ukaenda ukapata hela zako 10,000. Ulipopata ile 10,000, anachoelezea katika hiyo Walawi, anasema hata kama ni mifugo, iwe ni ng'ombe uko nazo, anawaambia ya kuwa walikuwa wanahesabu zile ng'ombe, zikifika 10 ya hiyo moja anatoa anaweka kando. Anahesabu tena, zikifika zingine 10, hiyo moja anatoa anaweka kando. Na hivyo hivyo unaenda katika biashara, ulitoka asubuhi labda ulikuwa na 2,000, ukirudi jioni ukihesabu hela zako unapata hapa niko na 10,000, ni kumaanisha hiyo siku nimepata faida ya 8,000. Kwa ile 8,000 unachukua sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wasomi hapa. Sehemu ya 10 ya 8,000 ni ngapi? Ni 800. Bwana asifiwe. Kwa hivyo umepata 8,000. Sehemu ya 10 ni 800. Ile 800 unapoangalia pesa ya kwenda kufanya mahemezi, hii 800 unaweka kando. Hiyo ni ya Mungu. Na kila wakati ambapo utatumia kile ambacho ni kitakatifu kwa Mungu, unakuwa unakula laana. Ni kama kukula mbegu ambayo iko na sumu. Kwa hivyo wakati umeenda nje, umeenda katika biashara yako, ama umeenda tu umepatana na mtu akakupatia 10,000 akakwambia enda ununulie watoto chakula, usichukue 10,000 yote ukasema leo ni ile siku tunajibamba ukaenda ukatumia yote. Hapana, chukua hiyo 10,000. Katika ile 10,000 sehemu ya 10 itachukua ni shilingi 1,000. Usigojee mpaka uende dukani zikiisha zibaki 50 na 200 ndio unakumbuka hii ni zaka. Hapana. Na utapata mtu ambaye anatoa zaka kwa uaminifu, utapata hata kwa hiyo utoaji wako kuna labda 200, kwa sababu kama ulikuwa unatoa 800, kama kuna 800, si 800 iko pia na macoins. Kwa hivyo si lazima atuangalie, yaani sio kitu tu ya kukadiria tu nasema hii 1,000 inafaa, hii 500 imetosha. Zaka unahesabu kabisa sehemu ya 10 ya kila kipato ambacho umepata. Kama ni wale ambao tunafanya ukulima, unahesabu sehemu ya 10 ya yale mavuno ambayo ulipata. Na kwa sababu saa zingine inakuwa huwezi leta
gunia la nini, gunia la viazi kanisani. Sasa unaenda unauza hiyo, unaleta ikiwa hela, unalipa zaka yako. Zaka ni kanuni ambayo imefanya kazi kwa watu wote ambao wameitii katika Biblia. Tunaona mtu wa kwanza kutoa zaka alikuwa ni Abrahamu. Katika kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 20. Utaona Abrahamu ameenda amepigana vitani, amepata mali. Alipokutana na kuhani Melkizedeki, alitoa zaka, na hapo ndio tunaona katika Biblia akianzia kutoa zaka. Baadaye Mungu akaja akampatia Musa sheria ambazo zilikuwa siongoze wana wa Israeli wakati wako jangwani. Ndio tunaona tuambia sehemu ya 10 wasile waipeleke katika nyumba ya Mungu ama watoe kama kumlipa Bwana. Alafu baadaye tunaona walipopelekwa katika uhamisho, wakatoka katika uhamisho. Tunaona pia Mungu akirejelea kuwakumbusha mambo ya zaka kwa nabii Malaki. Katika Malaki ile tunasomanga, tunajua wote, Malaki 3 mstari wa 10 inaongea mambo ya zaka. Kwa hivyo ni kanuni ambayo iko katika Biblia, na ni kanuni ambayo ukizingatia tutaona faida zake. Usipoizingatia tutaona hasara zake. Kwa hivyo ulipaji wa zaka ni kanuni ambayo kila Mkristo anafaa aizingatie ili maisha yako yawe na amani. Kila wakati ambao unamtii Mungu unapata amani katika maisha yako. Kwa hivyo utoaji ama ulipaji wa zaka unamfaa kila mtu ambaye anatamani kutembea na Mungu. Mambo mengine yanatupata, laana zingine zinatupata, hatutazivunja kwa kuja kuomba na kufunga. Kuna mambo ya kuombea na kuna mambo ya kutekeleza wajibu. Kuna mambo ya utii kanuni fulani. Wacha kukemea roho ya umaskini, wacha kukemea ufukara, wacha kukemea kitu ambacho ungechukua hatua wewe mwenyewe. Vile tunasema ya kuwa utoaji ni kanuni katika kupanda na kuvuna. Unajiuliza, mbona sina mafuno? Mbona kila wakati natarajia kupewa? Mbona kila wakati natarajia watu wanisaidie? Ni kwa sababu sijapanda. Kwa hivyo unaamua nitaanza kupanda. Na wakati unaanza kupanda, unaanza kuvuna. Hakuna wakati mwingine utaanza kulia ya kuwa sisi tulilaaniwa. Ati mama yangu aliishi, bibi yangu alikuwa ombaomba, sijui nini. Unaweza amua kuvunja umfukara kwa kuzingatia kanuni ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo tunaona katika utoaji ama ulipaji wa zaka ni kuwa ni kanuni ambayo inahitaji kutii. Tunamtii Mungu kwa sababu ni yeye amesema tulipe. Kwa hivyo wakati anakuambia lipa, analipa, unatii. Zaka saa zingine huwa inafanana na ile kodi tunalipa kwa serikali. Kodi ya serikali tofauti na zaka ni kuwa kabla ifike mikononi mwako, serikali inakuanga imetoa ya kwake. Ukienda pale dukani ukinunua mkate, serikali tayari imetoa kodi. Kila mahali ukienda unalipa kodi. Na ile kodi inasaidia nini? Inasaidia maendeleo, inasaidia ujenzi, inasaidia serikali kuweza wewe mwenyewe kukusaidia kama mwananchi. Lakini serikali haigotei ije mikononi mwako, kwa sababu wao wanajua ikija mikononi mwetu tunasahau tunachofaa kulipa. Kwa hivyo wanakata kabla ifike mikononi mwetu. Lakini tofauti na hivyo, Mungu anatupatia hiari, yani nafasi ya kutoa kwa hiari. Ukisawishika ndani yako utoe, ukisawishika ndani yako enda ulipe. Ila usipolipa, sasa kanuni hiyo itafanya kazi kinyume na maisha yako. Kwa hivyo Mungu hakuna wakati atajichukulia kutoka kwako. Ni wewe mwenyewe uamue ya kuwa nitalipa, wakati utakuwa umeelewa faida ama umuhimu wa kulipa zaka. Kwa hivyo tunaona ni kanuni moja katika kumtii Mungu.
Kuna mahali Biblia ikasema ya kuwa kama mtamnisikia na kunitii mtakula mema ya nchi. Sasa utapata saa zingine kwa sababu hatukutii ile sheria, hatukurudisha kwa Mungu kumlipa, tulikula yetu na ile ambayo alifaa tumlipe yote tukakula, tunaanza kuwa hatukuli mema ya nchi, tunasumbuka, tunaishi maisha ya kusumbuka, tunaishi maisha ambayo tunatumikishwa, tunaishi maisha ambayo unahisi kila siku lazima nisumbuke. Kwa nini? Kwa sababu ulikosa kutii. Unatumikia Mungu ndio, una shughuli ambazo unafanya katika nyumba ya Mungu ndio, unaingia katika ibada ndio, lakini ikifika ni kutii, umekosa kutii, umekosa kulipa haki ya Mungu. Kwa hivyo unapata kuna mambo ambayo tutaona tunasumbuka nayo. Kwa hivyo ni vizuri tutii, kwa sababu tukitii tutakula mema ya nchi. Akamwambia nabii Samueli ya kuwa kutii ni bora kuliko dhabihu. Kabla hujaandaa dhabihu na matoleo, kabla hujafanya hicho ambacho unafikiri namfanyia Mungu, kabla hujajitoa kama dhabihu kumtumikia Mungu, angalia jinsi unavyomtii. Kwa sababu kabla Mungu akubali sadaka na kujitoa kwako, anaangalia ndani ya moyo wako kuna kutii ama ndani yako ni uasi. Kwa hivyo tutii Mungu ili tuweze kukubalika mbele zake. Bwana asifiwe. Nitaomba tuangalie hiyo Malaki 3 kuanzia mstari wa 7 ili tuweze kumalizia somo letu. Tunaangalia Malaki 3 kuanzia mstari wa 7. Anasema hivi: tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi mwasema, turudi kwa namna gani? Msimwimbie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu ambao wako katika hali wanahitaji Mungu awasaidie, lakini ni watu ambao wako na mambo yanawasumbua. Ni watu ambao hali yao haijaridhisha, yaani ni watu ambao wako na uhitaji, na Mungu akiangalia mahitaji yao anawaambia ya kuwa nyinyi mmemwasi Mungu. Sasa anawaambia nirudieni mimi. Wanamuuliza tunakurudia kwa njia gani? Mstari wa 8 anawauliza, je, mwanadamu atamwimbia Mungu? Lakini nyinyi mnaniimbia mimi. Lakini nyinyi mwasema, tumekuimbia namna gani? Mmeniimbia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniimbia mimi, naam, taifa hili lote. Mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutusha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu ambao Mungu anawaangalia, anaona watu ambao wamemwasi Mungu. Anawaambia neno nzuri katika mstari wa 7 ya kuwa mmeniimbia, yaani ni watu wameimbia Mungu. Na hivyo hivyo katika maisha yetu, kwa sababu wanauliza tumekuimbia kwa njia gani? Anawaambia katika zaka. Bwana asifiwe. Yaani katika matoleo yao, katika kutoa zaka, katika kulipa kile ambacho ni cha Mungu. Kumbuka wakati ulitoka asubuhi, ama wakati ulifungua hiyo duka, ama wakati ulienda huko sokoni kufanya biashara, uliomba Mungu nionekanie, na Mungu akakuonekania, akakupa. Sasa inakuwa ngumu kwa sababu ya ile hali ya wanadamu. Inakuwa ngumu tena kumrudishia Mungu haki yake. Umeenda amekupa hiyo
10,000, lakini kutoa 1,000 ulipe kwa Mungu kama zaka, unaona hapana, yaani mahitaji yangu bado hili halijatimia, bado hiki sijafanya. Unasahau ya kuwa hata hiyo 10,000 huku anayo, na kama ingekosa kabisa hujui ungefanya nini. Sasa Mungu anaipeana, inakuwa kutoa ni ngumu. Sasa anawaelezea, anawaambia mmeniimbia nini? Yaani mnaimbia Mungu. Ni kumaanisha adhabu ambayo inapata mwizi imetuangukia. Wakati umekula zaka, adhabu ama lile jambo ama laana ambayo ingepata mwizi mwingine yeyote inakuangukia. Kwa hivyo na zaidi inakuangukia kwa sababu haujamwimbia mwanadamu, umemwimbia Mungu. Alafu baadaye wakati mambo yamekuwa mabaya, tunakuja kwa mchungaji, tuombee, tumepatwa na hili na hili. Kuna mambo mengine mchungaji hata kuombea ufaulu. Kama ulimwimbia Mungu, enda kwa Mungu ukalipe, ukarudishe kile cha Mungu ambacho umekula, kwa sababu mchungaji atakuombea kwa moyo safi, lakini hataweza kubatilisha makosa yako. Wakati umekula fungu, umekula cha Mungu, anawaambia mmeniimbia, na anaendelea kuambia kwa sababu ya kuwa wameimba kutoka kwa Mungu, kuna adhabu juu yao. Bwana asifiwe. Tunapokula zaka, unapoenda nje umepata laki yako, katika hiyo laki tenga 10,000 weka kwa zaka, kwa sababu ukila hiyo 10,000 umemwimbia Mungu. Na ndio anasema ya kuwa nyinyi mmeniibia. Hiyo laana ya mwizi haitatolewa kwa maombi, itatolewa kwa kwenda kulipa. Katika ule mstari tulisoma wa kwanza katika Walawi, aliendelea kusema ya kuwa kama imebidi umepata hiyo laki na uko na hitaji, unaona hii lazima nilipe ikiwa laki yote ile, ukatumia ile 10,000 ya Mungu, anasema utairudisha na sehemu ya 5. Kwa hivyo wakati unaenda kulipa, utalipa ikiwa laki na 20. Sawa sawa. Kwa hivyo tusijichanganye na tusijidanganye. Usiseme tu vile tunasema hapa ni wakati wa kutoa, tunachukua sadaka. Usiweke chochote kwa sadaka, kwa bahasha ya zaka. Fanyia hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka nusu, Mungu amesema umemwimbia, ulifaa uweke 5,000, ukaweka 2,000. Kwa ile 3,000 bado unahesabiwa wewe ni mwizi ambaye ameimbia Mungu. Kwa hivyo hata hiyo 2,000 ni kama umepoteza. Ndio anawaambia toweni zaka kamili. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema tutoe kamili. Pia anaendelea kusema ya kuwa tuilete katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo zaka tunatoa kamili, zaka tunaileta katika nyumba ya Mungu. Kuna wakati utapata mtu anasema nini zaka yangu nilipelekea maskini, nini zaka yangu sijui nilienda nikaona mgonjwa. Hiyo sio zaka, hiyo ni sadaka ya upendo, ulienda ukatoa kwa yule mgonjwa. Usichukue zaka ukapeleka huko ukasema mimi natoanga ni vile tu hamnionani. Hapana, hata hakuna mtu anakuangalia, lakini zaka anasema toeni zaka kamili. Katika mstari huo wa 10, hata tusome vizuri ili tuweze kuelewa. Anasema hivi, mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Bwana asifiwe. Tunatoa wapi? Kwa nyumba ya Mungu. Tunatoa ikiwa kamili, sio nusu. Tunatoa mahali ambapo tunaita hapa ndio kanisani kwangu, na huyu ndiye mchungaji wangu, hapo ndio unatoa. Kuna wakati tulikuwa tunafanya makosa, labda ulikuwa unaishi kijijini ukaja mjini, hiyo nimeiona kule kwetu. Mtu anachukuanga zaka, anatuma kule kijijini, ila mahali ambapo anapata huduma ya kiroho, mahali ambapo anaenda kutafuta Mungu, mahali ambapo yeye mwenyewe anatumika, hatoi zaka yake hapo. Anasema toeni zaka kamili, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kwa hivyo unafaa kutoa mahali ambapo wewe
mwenyewe umeamua hapa ndio kanisani kwangu, na huyu ndio mchungaji wangu, yule ndiye kuhani ambaye anapokea ile zaka. Bwana asifiwe. Alafu anasema aje? Anatoa ili kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo zaka inasaidia nyumba ya Mungu kukaa kwa jinsi ambayo haina uhitaji. Inasaidia nyumba ya Mungu ya kuwa kama kuna mambo tunafanya katika nyumba ya Mungu yanaendelea. Kuna watu kabisa wanakuwa ni wahitaji, wanakimbilia kanisani, wakija katika nyumba ya Mungu, kwa sababu kuna mtu alitoa zaka, huyo mtu atapata angalau kitu kutoka katika nyumba ya Mungu. Yaani nyumba ya Mungu isiwe tu ni hivi. Kuna wakati tulikuwa tunaangalia nabii mmoja aliyeitwa Hagai, ambaye alikuwa anaelezea kwa nini watu wanateseka, kwa nini watu maisha yao hayasongi. Mungu akawaambia ni kwa sababu ya nyumba yangu ambayo mmeachilia. Wakati unatoa zaka, inakuwa nyumba ya Mungu mambo yanasonga, yanaenda vizuri. Tukisema tunapeleka injili kwa wale watu ambao wanahitaji injili, hiyo zaka inasaidia ya kuwa kama ni mahali tulihitaji fedha, kama ni mahali tulihitaji tukue na mkutano wa nje, tulikuwa tunahitaji betri ili tuweze kufikia wale watu kwa njia ya mic na nini, kuna zaka ilitolewa na inafadhili ile kazi ya nyumba ya Mungu. Kwa hivyo inasaidia kuendesha huduma katika nyumba ya Mungu. Pia inasaidia katika hiyo nyumba ya Mungu kuna mchungaji ambaye anategemea apate chakula katika hiyo nyumba ya Mungu. Zaka inasaidia mahitaji ya kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunatoa kwa wakati, tunatoa katika nyumba ya Mungu, tunatoa ikiwa kamili na pia tunatoa kwa wakati. Usicheleweshe. Bwana asifiwe. Wakati imekuwa kamili, usiiweke nyumbani. Usikae nayo ati unangojea mpaka mwezi uishe. Unatoa kwa sababu inahitajika. Tulisema kuhusu kodi. Serikali haigojeani ati mpaka mwisho wa mwezi ama lini. Wakati tu imeingia wanatoa ya kwao. Na wakitoa wanaendeleza mambo, ndio tunaona barabara zinajengwa na mambo kama yale. Kwa hivyo tunatoa ili nyumba ya Mungu shughuli ziendelee. Sasa tutaangalia faida, ni kama tumezielezea. Faida ya kutoa fungu, faida moja ni kuwa amesema anamwaga, anamimina baraka. Katika huo mstari tulisoma anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi. Kuna mtu anahitaji kubarikiwa? Bwana asifiwe. Unahitaji baraka ya Mungu? Leta zaka, utapata baraka. Anasema tumjaribu kwa hili, kwa kutoa zaka. Ukitoa kamili, utoe kwa wakati, utoe mahali panafaa, umjaribu Mungu kwa njia hiyo, utaona baraka zake. Alafu anasema mstari wa 11, hiyo Malaki 3 mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu. Atamkemea yule alaye. Bwana asifiwe. Atamkemea shetani. Using'ang'ane kukemea shetani. Toa zaka. Mungu mwenyewe atamkemea. Atakemea magonjwa, atakemea wizi, atakemea dharura ambazo zinakuja kuharibu uchumi na mambo kama yale. Kuna wakati unatembea kwa juu unasikia nimedondosha hela na ikapotea. Toa zaka. Mungu atakemea. Bwana asifiwe. Kuna wakati unaenda katika biashara, hauoni faida, unachoka, ukiangalia ule uchofu na ile bidii umefanya kwa ile biashara hailingani na ile kitu unapata. Toa zaka. Atamkemea anayeharibu kipato chako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mambo ambayo tunang'ang'ana nayo, unang'ang'ana kula vizuri, sijui sitakula hiki nisipatwe na magonjwa. Hapana, zaka itakutetea, kwa sababu anayesababisha magonjwa tayari amekemewa, kwa sababu ulitoa zaka, ulitembea katika kutii. Bwana asifiwe. Alafu anasema pia atafanya tupate matunda ya kazi yetu.
hautakuwa, anaongea kuhusu mizabibu, haitamwaga zabibu kabla hazijakomaa. Yaani tutakuwa watu ambao ukifanya biashara ina kipato, ukienda kulima yale mazao unayapata kwa sababu ulitoa zaka. Lakini ulipokula zaka, utang'ang'ana sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna hizo faida. Anakemea hayo mambo yote ambayo yanaharibu uchumi. Mungu anayakemea kwa sababu ya zaka. Kwa sababu saa zingine utapata, ulienda ukapata faida, ukafanya biashara vizuri, ulipofika nyumbani mgonjwa ndiye huyo. Sijui mkakimbilia dawa, sijui mkakimbilia hospitali. Ile faida yote ulikuwa umepata, yote ikaenda hospitalini. Bwana asifiwe. Tunaweza zuia, tunaweza omba Mungu ya kuwa tumetoa zaka, tutetee kwa hili. Sasa zingine unapata ni kama hiyo, umetembea umeangusha hela zako na zimeenda hivyo. Mimi niliwapatia ushuhuda. Siku moja niliangusha yangu kwa duka, na kuna watu walikuwa wanapita kwa ile duka. Nikaenda nyumbani, nikakaa kwa muda wa kama dakika 30. Ndio nikachagua nimeangusha hela yangu. Ilikuwa ni shilingi 500 ya Kenya. Kwa hivyo ilikuwa pesa ambayo ni kama shilingi 10,000. Lakini wakati anaanza kufikiria sasa hiyo inapotea, akili kaniambia mimi natoanga zaka. Nikarudi kwa ile duka. Nilipata hiyo hela yangu mahali nilidodosha. Watu wanakuja tu wanaikanyanga, wananunua, wanaenda. Sasa wakati naenda kumuulizia mwenye duka, ulinipatia kweli change ya kutosha? Akaniambia nilikupa. Nikaangalia chini nikaona 500 yangu iko pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unatoa zaka, kuna mambo Mungu atakutendea na atakupigania, na utajua kweli ni kwa sababu nitembea katika kutii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hizo ndizo faida za kutoa zaka, na hasara zake ni kinyume ya hizo faida, ya kuwa magonjwa, hasara na nini zinatupata kwa sababu tumekosa kutoa zaka. Tutamalizia kwa kuangalia ni kwa nini tunatoa. Na ukumbuke wakati unatoa, hauwezi ukahonga Mungu kwa zaka. Wakati pia unatoa zaka, wacha mienendo yako ikubalike. Usiishi maisha ya dhambi. Usiishi maisha ambayo hayafai. Alafu unajipiga kifua, mimi natoanga zaka. Zaka haitakutetea. Kwa sababu gani? Umetembea katika kuasi. Kwa hivyo ile sadaka haitakutetea. Mungu pia anaangalia mienendo yako. Usidanganyike ati hiyo kutoa fungu inakupigania sijui inafanya nini. Lazima pia utembee katika njia ya sawa. Wacha nimalizie kwa kuangalia mambo ambayo yanatuzuilia kutoa. Kwa nini hatutoi? Kwa sababu hata leo kuna mtu tu hatoi. Either ni zaka, hiyo ni matoleo, yeye hatoi. Na hakuna mtu atakuhukumu kwa kutotoa kwako, kwa sababu uko na sababu. Na uko na sababu ya kutosha. Kwa nini leo sina sadaka? Uko na sababu, na hiyo sababu yako inafaa, kwa sababu ni sababu. Bwana asifiwe. Sababu moja kwa nini hatutoi, tunakosa kutoa, ili nitalisema tu kwa unyenyekevu, lakini liko. Tunakosana kutoa kwa sababu zinatumiwa vibaya, si ndio? Ukijua ukitoa hela mahali, wenye wanahusika wanatumia vibaya, unashindwa kutoa. Mimi nitoe, na tunaona tu mchungaji anatembea huko na magari makubwa. Tunatoa, mchungaji tu anakula vizuri, tunatoa, na ile kamati walikaa chini sijui wakafanya nini, tunatoa, na hao wanaohesabu sadaka wanaiba. Hiyo inakuwa ni sababu, na ni sababu nzuri, kwa sababu mbona tutoe watumie vibaya. Lakini pia wakati unatoa, usishughulike inatumika aje, kwa sababu kuhani anayepokea ile sadaka anawajibika kwa Mungu. Kama kuna makosa amefanya, ataulizwa na Mungu. Usijizuilie kutimiza wajibu, usijizuilie kumtumikia Mungu kwa kutii, kwa sababu inatumika vibaya. Fanya sehemu yako na uachie Mungu afanye sehemu yake. Wakati Bwana mmoja alikuwa anaitwa Eli, alipotembea katika njia ambazo hazimpendezi Mungu, akawa na wana ambao wanatumia madhabahu vibaya. Mungu hakuambia wana wa Israeli wasitepeleke sadaka tena, alishughulikia kuhani mwenyewe. Kwa hivyo wao ambao wanakula sadaka,
iwe ni wale wanahesabu, ile ni wale wanakamati tumeweka, iwe ni mchungaji akila sadaka, we mwache. Bwana asifiwe. Mwache tu, lakini wewe fanya unachopaswa kufanya. Ni wakati wa matoleo, toa. Ni wakati wa zaka, toa kwa ukamilifu. Achia Mungu nafasi yake, kwa sababu utazuilia baraka yako ukiangalia mtu mwingine, na yeye ako na sehemu yake, anaajibika kivyake. Kwa hivyo unaacha kila mtu anaajibika mbele za Bwana, atajibu kwa Mungu peke yake. Jambo lingine ni kuwa tunakosa kutoa kwa sababu ni shetani anajua utoaji unafungulia baraka. Kwa hivyo inakuwa ni ngome katika mawazo yetu. Umeshikwa tu, hautoi. Uko nazo lakini hautoi. Uko nazo unatumia huko. Uko nazo unahitaji kwenda salon, utaenda ulebeke vizuri, lakini kwa Mungu hautoi. Ukihitaji kukula utakula vizuri, lakini kwa Mungu hautoi, kwa sababu ni ngome katika mawazo yetu. Tusitoe ili tubaki katika uhitaji. Jambo la tatu, tunakosa kutoa kwa kukosa ufahamu. Biblia inasema katika kitabu cha Hosea 4 ya kuwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa ufahamu. Kwa hivyo tunakosa kuelewa, tunakosa ufahamu kwa nini tutoe, tunakosa ufahamu ni sadaka gani tunafaa kuleta. Na sasa tunaangamia. Mungu haangalia akasema huyu ni kwa sababu hajui ndio maana hatoi. Anasema kama haujui, tafuta ufahamu wa kujua. Kwa hivyo utapata watu wanaangamia katika uhitaji kwa sababu walikosa ufahamu. Kwa hivyo tujitahidi kutafuta ufahamu jinsi ya kutoa ili tusije tukaangamia. Jambo lingine, tunakosa kutoa kwa sababu hatuna. Kama hauna, na utaniambia kabisa hauna, utakwambia kabisa sina. Kwa hivyo sitakulazimisha, utaenda kuimba ndio utoe. Unakosa kutoa kwa sababu hauna, ila si ati hatuna 100%. Wakati Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli wamtolee katika kitabu cha Kutoka, ndipo utaenda kusome kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 1 hadi wa 10. Wana wa Israeli wametoka katika nchi ya utumwa, hawana kitu, na wako jangwani, hawana kitu, wanategemea wapate chakula kutoka kwa Mungu. Lakini Mungu akaambia Musa, waambie wanitolee. Na tena anawaambia wamtolee dhahabu na fedha. Kwa nini? Hawa ni watu wametoka kwenye utumwa, wako jangwani, na bado anasema wamtolee. Ni ile hali unasikianga mimi sina, na hata mbele za Mungu sina, lakini akasema wamtolee. Na sio kumtolea chochote, aliwaelezea ni nini cha kumtolea. Kwa sababu gani? Kwa sababu kabla hao watu watoke Misri, Mungu alikuwa amewapatia hizo dhahabu na fedha kutoka kwa Wamisri. Alikuwa amewapa upendeleo kwa watu wa Misri, wakapewa dhahabu, wakapewa fedha, wakapewa mavazi. Kwa hivyo wakati anawaambia wamtolee, ameshawapatia. Wakati Mungu anakuelekeza kutoa, amekupatia. Na ni kweli, jiulize, sina sadaka leo, lakini jana jioni nilikula. Sina sadaka leo, lakini hii wiki kuna siku nimelala njaa. Utaona haujalala njaa, ila sadaka hauna. Kwa sababu kuna hiyo hali ya kuwa sina, ila Mungu anajua uko nacho, na anasema mtolee kwa sababu anajua uko nacho. Kwa hivyo wewe mwenyewe jihoji, ujiulize, sina lakini mambo yangu yanaendelea. Watoto wanaenda shule lakini sina sadaka. Siku moja tuliishi maisha ya uhitaji, na tulikuwa na shida sana, na nikagundua tulikuwa tunakula, hatukuwa lala njaa, lakini ikifika Jumapili hatuna sadaka. Sasa nikauliza Mungu, ni maisha gani? Hatuna ya kukutolea, ila tukikuomba chakula huwa unatupa. Kwa hivyo mimi nikaamua ndani yangu, kila nikipata, mume wangu anakuja jioni na pesa ya chakula, ananituma dukani niende nikatafute chakula. Kwa hivyo nikaamua kila nikienda dukani sitakuwa natumia yote. Afadhali nipunguze nyanya, afadhali nipunguze unga. Kama nilikuwa nimepanga kununua kilo 1, ninunue robo 3. Na nikaona kila nikienda dukani, Mungu alinisaidia. Tuna coin, unaona coin kama hii ya 500, sarafu. Asante. Kule kuna sarafu
ya 20, imeandikwa 20. 20 ni kama 400 hapa. Sasa nilikuwa nikienda dukani, najitahidi sana nirudi nyumbani na hiyo sarafu, aidha moja ama 2 ama 3. Nikagundua ikifika mwisho wa wiki, zile sarafu zote nikienda dukani napunguza nyanya, napunguza unga, napunguza hizo boga, ninarudi na zile sarafu nakuja na zihifadhi. Ikifika mwisho wa wiki ya kwanza nikaona zimekuwa hela zinakaribia 5,000 ya hapa, si ndio? Kwa sababu zilikaribia 200 ya kule. Kwa hivyo nipanga 5,000. Ile tu naenda unarusha mahali. Kwa sababu nahukumika kwenda kanisani bila sadaka. Sasa ikifika Jumapili napata niko na hela ambayo naweza toa, naweza patia watoto na hata baba naweza mgawia. Ikawa sasa wakati umeanza kufanya hivyo, umepata mbegu ambayo unapanda na si mbegu inazaa. Si mbegu inazaa wapendwa. Tulisema mbegu ukiweka kwa mchanga inazaa. Kwa hivyo wakati unafanya mara ya kwanza, unajitahidi hiyo mara ya kwanza, ni tukatoa wiki ya kwanza, wiki ya pili pia tukajitahidi hivyo. Lakini kwa sababu ni mbegu na inazaa, baadaye tuliona hatusumbuki tena na sadaka. Kwa sababu hiyo hali ya kuwa sina haiko, si ati hauna, uko nayo, ila kipaumbele uliopatia mahitaji yako ndio inategemea ni nini. Wewe uliangalia chakula, uliangalia mavazi, uliangalia pesa ya kikundi. Kwa hivyo tunakosa kutoa kwa sababu hatuna, lakini mbele za Mungu tuko nazo. Na jambo la mwisho ambalo linafanya tusitoe ni kuwa tunasema watu wengi sana wametoa, fulani ametoa. Sasa unakosa kutoa kwa sababu ni nyingi, zimetolewa na watu wengi, unakosa baraka yako. Utoaji wa zaka saa zingine inakuanga ni ngumu kutoa kwa sababu kuna wakati zaka inakuwa ni mingi. Umeenda umefanya kazi, umepata faida tuseme ya 1,000,000 ama 300,000. Fungu yake itakuwa ni ngapi? 30,000. Sasa kuna mtu hiyo 30,000 yote imeweke kwa bahasha, inakuuma. Kwa nini inakuuma? Kwa sababu shetani anataka utembee katika kuasi. Bwana asifiwe. Kama Mungu alikuwa mwaminifu akakupatia 300,000 kama faida, usione ngumu kutoa 30,000. Tena angalia, hiyo 30,000 ukikula haitakidhi mahitaji yako. Bado utakula na utakuwa mhitaji. Kwa hivyo cha kufanya, tenga 30,000 ya Mungu, weka kwa bahasha. Wacha usonge mahitaji yako kwa hii ambayo imebaki. Na Mungu ni mwaminifu, atakupigania, atakushindania, hautawahi kosa. Bwana asifiwe. Naomba tusimame, tuwakaribishe waimbaji wanapo